Kennedy Songa Songa. Migori County, Uriko constituency. North Kanyamkago Ward Kamungundulo Keso. Mimi kinataka kusema, number moja. Raila, mimi nimekutrust sana. Nimekutrust sana kwa maisha yangu. Mtu kama Kennedy Songa Songa. Sasa mimi kinataka nijue. There is no need, wezi kana imani sijui nini chungwa ukae naye chini hata ile unaenda kuongea na nini? Wewe hiyo kichungwa kama unataka kuongea kuja ongea na mtu kama mimi. Eh? Kwani imani chungwa amenisina na miaka ngapi? Ule jamaa kama ni yeye ule jamaa ni yeye yangu. Ana anasakaa jina Raila mtu dinga chini. Acha unasema waende kwa parliament. Mtu kama mimi MP yangu hata sijui. Hajawahi hakuna hata siku alizaongea kwa parliament. Eh? Anaenda kuongea nini hapo? Kasi yake ni kubeba mkono. Watasema wangapi wako wengi. Mimi niko pande hii. Najui hata kitu inaendelea. There is no need. Mtu kama Jalango alisende kitambo. Tisi sahizi siku hizi kama wanainji kama ni watu wa Azimio, supporters wa Azimio. Tunasema mtu kama Jalango makinya meita tulikuwa tunakupenda lakini Ruto alikupenda kuliku sisi. Rest in peace. Wacha hawa lale bwana. Wangoje hii second coming ya Jesus. Sisi tumechoka na mambo ya kuongea. Mimi kinataka kumwambia wa Kenya. Raila Amolo Odinga na Ruto. Mimi sitaki dialogue. Dialogue achia mtu akipigana na bibi yake. Dialogue unafanya ukipigana na bibi yako. Hata kama ni ngumu unamwacha anaenda. Unatafuta mwingine. Ukiona mtu anakupea sumu kwani unampea chance tena? Kitu namwambia Ruto, Ruto unga weka 500. Raila Amolo Odinga watu waende kwa barabara. Wa Kenya watu wapatane kwa barabara. Kama ni kuona watu wakufe wote. Hapa Kenya baki bure hakuna mtu hata mtu mwapi. Ruto kufe, Raila Amolo Odinga kufe, sisi pia tukufe. Hakuna mtu atabaki Kenya hata moja. Watu wakufe wote. Wa Kenya wa kumambo. Watakuja watasahana hapa tena. Tena wajaluo. Najua wajaluo kunombo watasana. Wakikuwa wakunombo watasana. Wakikamba wakunombo watasana. Hata kuna wengine wako South Sudan watakuja tena watasana. Kwani kuna shida? Kila mtu akufe mpaka Chebukati akufe yote. Mpaka mimi kile zungu nimekubali kukufa. Wacha tukufe. Hii dhambi kata mbaya hata Mungu amechoka na sisi. Kila saa ni dialogue. Dialogue gani Raila anaweka na mani chungu. Mimi sitaki. Raila Amolo Odinga mimi nikupigia kura. Na mimi ni dayadi yako. Mimi kedi songa sitaki. Wacha hawa ili ongee huko. Mimi tangaza breaking news. Mani tuende kwa barabara. Mimi nitaenda. Na tutatoka wote. Hakuna mtu atakao kwa barabara. Juu, Ruto, we unga weka 300. Hawa wasikie njaa watoke waende kwa barabara. Watu wapatane huko. Makarao, wapige watu risasi. Sisi wakerusa tear gas. Tutaenda juu. Na mimi this time round naomba makarao. Kama uko hapa naomba karao. Rusa tear gas tatu tatu. There is no need ya moja moja. Rusa tatu tatu. Rusa tatu tatu. Watu wataenda juu watatu. Wakisika hivi wanarudisha tatu. Sasa hapo ni kifo. Direct hakuna kitu kingine. Watu wote wakufe. Wale wanaomba kuja sane hapa. Sisi tumechoka na maisha ya Kenya. Kwani wabembeleza mtu mpaka siku gani? Chebukati. Mimi kimejua. Chebukati. Hata kama hii dunia, mtu kama mimi nasema mimi ni raia. Sina sauti, lakini kimejua binguni niko na sauti. Niko na sauti. Kabisa. Na siku ya mwisho. Siku ya mwisho watu wanasemanga, ile vitu unafanya kwa hii dunia, sitakufuata. Kama unafanya mzuri, sitakufuata. Kama unafanya mabaya, sitakufuata. Lakini najua one day one time, kitu iko kwa Biblia ni ukweli. Inasema one day one time hii dunia itaisha. Na one day one time utaingia kona yenye ukue na pesa ukue una pesa kweli utakufa. Upende usipende utakufa. Na kaburi ni moja. Na verse pia ni mbili. Genesis ama Job 14. Siku ya binadamu kwa hii dunia ni chache. Tunaona mateso ya kutosha na Raila Amolo Odinga. Hata kama tumekubali kukufa na huyu baba tutakufa. Wakenya wote wakufe. Hata kama wa Uganda wakuje wakae Kenya, tukae Kenya. Tumechoka hii dunia bwana. Mara ngapi ati sasa madharau? Hata unasema Raila ongea na mani chungu. Raila ongea na nongoro. Na sijui nani huyu alikuwa seneta wa Nairobi alikuja hapa huyu mama ati sisi kaja. Huyu mama huyu alini. Amepewa hii kasi ati kasi hata mimi. Ruto sasa anapewa watu kasi. Mtu hajasoma. Kuna wengine walipewa kasi. Hujawahi ona hata kwani mtu kama Isa Juma kwa wapi? Mbona watoki nje? Mtu kama MP yangu Maki Jameta, kasi yake ni kupea watu pesa watake kwenda kwa barabara. Amesaidia watu wa nini?
Aisha Juma. Mutawezi hata ongea hata Kiswahili moja kwa parliament. Mbona utupii hiyo kazi zizi tuende tupige kelele huko? Kama ni ngumu bwana ongea hata Kijaluo huko. Asanteni.